Hujambo Mwafrika mwenzangu kwa makala mengine ya Afrika Mpya. Jina langu ni Ruben Kigame nikikukaribisha kutoka kitongoji kimoja cha mji wa Eldoret, magharibi ya nchi ya Kenya. Katika makala yetu ya Afrika Mpya hii leo, ningependa kuzingatia jambo ambalo pia linanikera kwa kiwango kikubwa sana. Mada yangu ya leo ni laana ya rasilimali za bara la Afrika. Nianze kwa kusema kwamba sio eti rasilimali za Afrika zimelaaniwa na Mungu ama na watu fulani, ila ninamaanisha kwamba utumizi wa rasilimali za Afrika na wa Afrika wenyewe na vile vile wageni wanaoingia katika bara la Afrika umesababisha kitu ambacho kinadhihirika kama laana. Yaani, zile rasilimali za Afrika hazitufaidi kama Waafrika, zinafaidi wageni zaidi ya sie Waafrika, na vile vile zinafaidi wachache katika bara la Afrika ambao wanashirikiana na mataifa na watu wa mabara mengine ili kupora na kuharibu na kumaliza rasilimali zetu kama Waafrika. Nitazingatia mambo manne kwa haraka. Kwanza kabisa, historia fupi ya jinsi ambavyo uporaji wa rasilimali umeingia na kuendelea katika Afrika. Pili, nitawasaidia kwa haraka tu kuangalia kwamba ni rasilimali zipi tulizo nazo katika bara la Afrika. Tatu, nitaangalia kwa haraka pia jinsi ambavyo hizi rasilimali zinaporwa. Kisha nimalizie kwa kusema kidogo tu jinsi ambavyo tunaweza kushughulika. Nianze na historia kidogo. Katika karne ya 18, mataifa ya Ulaya na mataifa mengine ya nje kama vile Marekani na kadhalika yalianza kuingia katika Afrika na kuigawa Afrika vipande vipande. Utaona kwamba kwa mfano, mwaka wa 1884, nchi za Ulaya zilikutana kule Berlin katika nchi ya Ujerumani, zikakaa mezani na kuanza kugawagawa Afrika vipande vipande. Taifa kama vile la Uingereza likachukua nchi ya Nigeria, Kenya, South Africa, Uganda na Egypt, yani Misri. Na nchi ya Ufaransa ikajinyakulia nchi kama vile Cameroon na Togo na Central Africa Republic na vile vile nchi nyingi tu na visiwa katika maji ambayo yanapakana na bara la Afrika. Italia nayo ikajinyakulia nchi kama vile Ethiopia, ikaingia Usomali kule, ndio sababu ukienda kule unapata Kiitalia kinazungumzwa tu. Halafu nchi kama ya Ubelgiji ikachukua Kongo na Rwanda na Burundi, Ujerumani yenyewe ikachukua Tanzania na ikachukua Namibia. Sasa ikawa kwamba bara la Europa limeingia Afrika na kufanya Afrika kama Europa ya pili. Ndio sababu Afrika tulipigania uhuru ili kujikomboa kutoka kwa utumwa wa mataifa ya kigeni hasa ya Ulaya. Hasa ukitizama mwisho wa miaka ya 50 na hasa miaka ya 60, utapata kwamba mataifa mengi ya Afrika yalinyakua uhuru, yakapata kukombolewa kutoka kwa minyororo ya Ulaya. Ila kuna jambo lililofanyika ambalo naamini Waafrika wengi hawakutambua. Ni kwamba ingawa tulipewa uhuru, uhuru huo ulipewa vibaraka ama wakoloni mamboleo. Waafrika wenzetu ambao ingawa ni Waafrika na ngozi nyeusi kama yetu, ila walitoa mamlaka na kuanza kunyanyasa Waafrika wenzao na kufanya jinsi ambavyo wakoloni walivyofanya. Ila mimi huona kwamba walianza kufanya mambo mabaya hata zaidi ya wale wakoloni, na jambo hili linaendelea mpaka leo. Sasa shida kubwa ya Afrika ni kwamba tulipata uhuru, ila huo uhuru uliwekwa katika mikono ya vibaraka, katika mikono ya wakoloni mamboleo. Na viongozi wengi wa nchi za Afrika ni vibaraka
wa nchi za magharibi, utapata kwamba mikataba mingi tu inafanywa na mataifa ya ugenini, na ndiposa sasa zile rasilimali zetu zinaendelea kuporwa. Yaani marais wa Afrika, viongozi wa Afrika wanauza Afrika kwa wakoloni, tena wanauza Afrika kwa Ulaya na Marekani na China na India na nchi zingine za kutoka mbali. Hivyo basi rasilimali za Afrika hazifikii ama hazifaidi wananchi wa nchi za Afrika. Hiyo ndio historia ambayo ningependa tuweze kufahamu, kwa sababu hata ukitizama jinsi ambavyo tumegawa vipande vipande kama wananchi wa nchi za Afrika, utapata kwamba tumetawaliwa na kugawanywa kwa misingi yaliyoendelea kule Berlin mwaka wa 1884 na pia 1889. Basi niingie kwa jambo la pili la kuuliza, kwamba rasilimali tulizo nazo Afrika ni rasilimali kama zipi? Ukija kwa mfano kwa nchi za Afrika ya Kaskazini, ukiangalia nchi kama vile Algeria, Libya, Tunisia, Egypt na vile vile ukaangalia Sudani, hata ukastretch mpaka ukaenda kule Nigeria, utapata kwamba Afrika ina rasilimali nyingi sana ya mafuta. Ila mafuta haya hayatufaidi sisi, yanaporwa na kubebwa na nchi za magharibi. Ukiangalia nchi kama vile Namibia, uangalie na Congo, uangalie na South Africa, utapata kwamba tuna almasi, diamonds ziko nyingi, ila hizi diamonds zinachukuliwa na watu wa magharibi. Ukienda kama vile Congo na South Africa, utapata kwamba tuna dhahabu nyingi tu, ila nchi za magharibi zinaingia mle na kutupiganisha ili waweze kuendelea kupora dhahabu yetu. Ukiingia kama Tanzania, uingie Kenya, utapata tuna rasilimali nyingi tu. Ukaenda na nchi za Central Africa, utapata kuna mbao, miti mingi tu ambayo inachukuliwa, misitu yetu inaporwa na miti yetu kukatwa na kuenda kutumika katika nchi na mabara ya mbali. Yaani tuna rasilimali nyingi tu. Ila kama ningekuwa mtu wa ushauri wanaofikiria mambo ya rasilimali za Afrika, rasilimali kubwa sana tulio nayo ni rasilimali ya watu. Yaani human beings. Watu wa Afrika ndio rasilimali kubwa sana. Wana akili nyingi, wanafaidi mataifa ya mbali, wanafanya kazi kwa nchi za mbali mbali kule nje na kufaidi hizo nchi hata zaidi ya bara letu la Afrika. Wasomi wengi, manesi wengi, madaktari wengi, wale wanayofanya kazi ya kompyuta ni wengi, wanaochukuliwa na mataifa mengi. Sasa Afrika ndio inatoa, yani ile human resource kubwa sana ulimwenguni. Lakini Afrika ilivyobarikiwa hivi haifaidi kwa rasilimali za Afrika. Hivi inamaanisha ikiwa hizi rasilimali zote zitatumika kusaidia Afrika, tunaweza kuwa mbele sana. Niingie kwa jambo la tatu. Tunaporwa vipi? Huwa tunaporwa kwa kugawanywa gawanywa, tupigane pigane, na tunapopigana, tunapogawanywa, utapata kwamba ile hali ya rushwa inakuwa ni nyingi. Viongozi wanapewa hela nyingi ili rasilimali zetu zichukuliwe. Alafu utapata tena kwamba kwa mfano ukienda kule Congo, utapata kwamba watu wanapiganishwa kabila moja na lingine, wageni kwa wenyeji, utapata kwamba wanatumia vita ili kutupiganisha na ili waendelee kupora. Tunapopigana wanapora, wanapora na kubeba. Wanabeba kabisa. Utapata kama vita vya Sudani, sio vita vya wenyewe kwa wenyewe, tunaletewa vita na watu kutoka nje ili tunapopigana nao waendelee kupora mafuta yetu na dhahabu zetu na almasi zetu, na vile vile ndio watu wa Afrika watoroke Afrika waende kufanya kazi katika mataifa mengine. Jamani, nasema hivi, yanayoendelea Afrika yanasikitisha, ila kwa kiwango kikubwa yanachangiwa na Waafrika wenyewe.
Waafrika wenyewe. Sasa nimalizie kwa kuuliza, tunaweza kupigana namna gani na hii laana ya rasilimali za Afrika? Kwanza, nilivyosema katika kipindi kilichopita, tuanze kujiheshimu sisi wenyewe kama Waafrika. Unajua, nchi za magharibi na wasomi wa magharibi na vyombo vya habari vya magharibi vimezoea kutudunisha sisi na kutufanya tuonekane kama panzi, kama watu duni, kama watu wasio na faida. Na wengi tumekubali. Nilisema hayo ni makosa makubwa makubwa sana. Kwa hivyo tuanze kujiheshimu. Pili, naomba tuanze kusisitiza kuwajibika kwa viongozi wetu. Na tuchague viongozi ambao wanapenda bara la Afrika na wanaelewa itikadi na desturi na mila na historia ya Afrika. Tusiingize uongozini watu wa pupa wanaopenda tu mali, wanaoingia katika mikataba ovyo ovyo, shagala bagala, holela holela. Naomba tufanye ile demand kwamba wawe wa kuwajibika. Na tatu, na hili nitasisitiza sana, tusiwakubalie na tuwakaripie viongozi wetu wanapoingia katika mikataba na mataifa na makampuni ya nje ili kupora na kuharibu bara la Afrika. Yaani utapata kwamba nchi kama vile China, nchi kama vile Marekani, nchi za Ulaya zinaingia Afrika na kupora, na badala yake kuleta silaha na kuuza silaha hapa, mpaka Waafrika wanatumia zile silaha kupigana wenyewe kwa wenyewe. Bunduki nyingi na mabomu na magrenedi yanaingizwa Afrika ili ifanye ile destabilization ya Afrika, ndipo tuweze kuendelea kupigana. Silaha tunaletewa hapa ili tuweze kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Jamani, tuanze kuwakaripia na kukataa kukandamizwa na kushushwa kwa kiwango hicho na viongozi wetu wenyewe, ambao wanakuwa sasa ni worse, wanakuwa zaidi ya ukoloni tuliofukuza. Alafu naomba kwamba tuitishe ile responsibility, kuwajibika kwa viongozi wetu, tujue kwamba mkataba unaosainiwa na mataifa haya ni mkataba gani, unahusisha nini. Tunaingizwa katika madeni kama Waafrika, mpaka vizazi vyetu vitabaki kuwa vizazi vya wadeni. Watoto wetu watabaki na madeni makubwa. Itabidi tuamke, tuanze kusisitiza kwamba hatutaki madeni. Rasilimali tunazo, Mungu ametubariki sana, ili tuweze kushughulikia tulivyo navyo. Pia ningependa kusisitiza kwamba katika shule zetu, katika taasisi zetu, katika vyuo vikuu vyetu, jamani, tuanze kusoma vitabu na majarida ambavyo vimetayarishwa, majarida yaliyotayarishwa na wasomi wa Afrika. Tusizoee kusoma na kufuata vitabu na daftari na majarida ambayo ni ya kigeni, kwa sababu tayari huwa yamefanya interpretation ya mambo ya Afrika kuambatana na akili na dhana ya kigeni. Tupende wasomi wetu wa Afrika, tuwasapoti, tusome vitabu vyao na tuweze kusikia wanasema nini. Zaidi ya yote, nikimalizia, naomba makanisa, naomba Wakristo, naomba wote wanaotafuta uso wa Mungu waweze kuombea bara la Afrika na kukemea mapepo ya uporaji, kwa sababu tumeharibiwa akili zetu, tumenaswa mpaka ni kana kwamba mashetani yamekwisha kuingia Afrika kutupiganisha na kutupora na kutumaliza. Tumuombe Mungu, tuungane na tuweze kupiga vita vya kiroho dhidi ya falme ambazo zinaharibu na kurudisha nyuma na kukandamiza bara la Afrika. Mwisho na muhimu kabisa, naomba kwamba kama viongozi wa makanisa, kama Wakristo walioamini Yesu kabisa kama anayeweza kutupigania,
tuingie katika maombi ya kuombea bara letu la Afrika, ili bara letu liweze kukombolewa kutokana na mapepo na vile vile itikadi na mawazo na filosofia ambavyo vyote vinaharibu bara letu la Afrika. Hadi wakati mwingine, mie ni Ruben Kigame nikisema kwaherini.